Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo, lakini kwa kwetu sisi Waislamu tunasema kila jambo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu, na hata Wakristo nadhani wanamuomba Mungu wao ndio wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa mazungumzo yetu ya leo, kwa sababu ni mazungumzo ya baraka na ya neema, tulikuwa tunaomba tupate hata dua kabla ya kuanza mazungumzo yetu rasmi, na nimwambie Sheikh Salim hapa atufanyie dua kidogo. Baada ya dua basi inshallah tuendelee na mazungumzo yetu na matarajio ya mazungumzo yetu ambayo tulioyapanga kuyazungumza leo. Sheikh Salim, twende. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin ya rabbi. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin amin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amin. Allahumma sahhil lana biman nurid amin. wajina mimman nahab amin. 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 bihudina arshidina amdina bizikrillah amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie press yetu hii tuongee maneno ambayo yatakwenda kuleta manufaa katika Simba yetu na kwenda kututoa hapa tulipo kuelekea tunapotarajia. Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Ndugu zangu, tumekutana hapa leo siku ya Ijumaa, sisi kama wanachama na baadhi ya viongozi wa matawi, na kuna wengine sio wanachama bali ni mashabiki, lakini unavyozungumzia Simba unazungumzia Simba ya watu wote, mashabiki pamoja na wanachama, kwa sababu hauwezi kuwa mwanachama unaanza kuwa mshabiki kwanza ndo baadaye unakuwa mwanachama. Na kilio chetu leo hapa kikubwa zaidi ni kuzungumzia jinsi ya mwenendo wa timu yetu jinsi inavyoenda. Kuna maneno mengi yanasemwa, kila mtu ananyoshewa kidole, kuna vitu vingi vinasemwa kwamba huyu anahujumu, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatokea, lakini ndani ya maneno hayo Simba tunapoteza matokeo uwanjani ndani ya dakika 90, na baada ya matokeo yale kila mtu anamnyoshea mwenzie kidole kwamba wewe ndio umehusika, wewe umehusika. Lakini kitu ambacho kilichotustua zaidi, mpaka viongozi wetu ambao wanatuongoza tuliowapa mamlaka, na wao wanasema kuna watu wako ndani, then inawezekana viongozi wa stafu au wao wenyewe waliokuwa madarakani, kuna watu tukifungwa wanafurahi. Sasa wanachama wanalia, hamna mtu asiona. Mashabiki wanalia, hamna mtu asiona. Tumepoteza ubingwa miaka 4 mfululizo, tunajua na ndo mpira. Lakini kibaya zaidi, kuna story imetengenezwa, tumefungwa mara 6 na mtani ambaye kwenye historia ya huko nyuma sijui kama iliwahi kutokea, lakini kizazi chetu tumeshuhudia tukipoteza mara 6 mfululizo. Haya yote yanayotokea ni vitu mojawapo ambavyo vinawaumiza mashabiki na wanachama klabu ya Simba dunia nzima, kwamba wajione wao sio watu wa mpira na watu ambao hawana amani tena katika mpira. Kwa hiyo sisi kama baadhi ya viongozi wa matawi na mashabiki baadhi tukakaa tukashauriana, tukasema kama mashabiki tunaipenda timu yetu, kama wanachama tunaipenda timu yetu, basi kwa upande wetu na sisi tufanye kitu cha kuisaidia timu yetu ili wanafiki wajulikane, kwa sababu mnafiki, kila mtu anaogopa kumtaja mnafiki kwamba Shabani mnafiki, labda Salim mnafiki au mwingine mnafiki. Kwa hiyo sisi tukasema tuitane, tuweze kukumbushana majukumu baina kwenye matawi na wale ambao wanaoifuatilia timu yao, sababu kuna wengine kwenye matawi hawapo lakini wanasupport timu yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa matawi tumewaiteni hapa leo ni kukumbushana viongozi wa matawi wote na watu wote wanaoitakia mema klabu yetu ya Simba. Hajajulikana mbaya katika klabu yetu, lakini watu wanakisia tu kwamba Shabani mbaya, Musa mbaya, Kisugu mbaya, mwingine mbaya. Sasa lengo letu ni kuhakikisha Simba inarudi katika msimu ambao tulishauanza, kwa sababu sasa hivi tumesimama hapa kutokana na mashindano ya kimataifa, then turudi katika msimu huu kwenye mechi zingine kila mwana Simba akiwa yuko safi, na yule mbaya basi tumweke pembeni ili tusonge mbele. Nia yetu ya kuitisha press hii ni moja tu. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawapa, na kila mtakachokiomba basi Mwenyezi Mungu atakupa. Nia yetu ni kuhakikisha
tunaondoa wale ambao wanatufanyia mabaya, ambao wanaona kama hawaonekani, kwa sababu shutuma zimekuwa nyingi, na kuwa ufahamu hawa watu kwetu kwa kunyosheana vidole haitoshi. Kwa hiyo press hii tumeita ili kila mwana Simba nchi nzima au dunia nzima, tulikuwa tunaomba siku ya tarehe 22 ambayo itakuwa Jumanne ya mwezi wa 12 kabla ya mwaka kupindua, kila mwana Simba awe kwenye mkoa wa Dar es Salaam, awe kwenye mkoa wowote, awe kwenye nchi yoyote, awe kwenye bonde, kwenye milima, sehemu yoyote, basi iwe siku yetu maalum ya kuiombea timu yetu ya klabu ya Simba mema, na kuiombea klabu yetu ya Simba wale wabaya wote ambao wanatufanyia mabaya. Basi tunaomba watoke katika timu yetu iweze kwenda katika mwenendo mzuri. Lakini katika kuomba huku kuna mambo mawili, kuna dua na kuna mambo mengine. Kwa hiyo la kufanya ili uweze kufanikisha hili, hatukufundishi ufanye nini. Inawezekana ukasoma dua, inawezekana ukaenda kwenye milima, inawezekana ukaenda kwenye mito, inawezekana ukaenda kwenye sehemu nyingine yoyote ile, ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu ili wale wabaya watoke kwenye timu yetu, wana Simba tupate furaha. Karaha imezidi mpaka sasa, hatuna amani. Sasa kwa nini tukose amani wakati Mwenyezi Mungu kasema niombeni nitawapa? Na sisi tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokuwa nacho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kutuondolea wale ambao wanatufanyia mabaya kwenye timu yetu, wale ambao wanatufanyia usaliti kwenye timu yetu. Tunasikia kuna msemaji wa timu fulani anasema kuna shushushu wake ndani. Sasa huyo shushushu aliyetoa taarifa, anayetengeneza mipango ya shushushu, anayepokea taarifa za shushushu, anayepewa taarifa za shushushu, basi hawa watu wote wawajibike kwa hiki ambacho tunachotaka kukifanya wana Simba. Ili ya ufundisho la kufanya, ila cha kufanya ili mtu ambaye anatutafuna unakijua wewe ambaye uliokuwa pembeni, ukiwa mwanachama, ukiwa mshabiki, jukumu ni la kwetu wote. Leo kila mwana Simba anaonekana anatuhumu klabu yetu kwamba Shabani anahujumu, Mwangungu si anahujumu, mwingine nani, kila mtu anatajwa. Sasa sisi hatujajua anayetuhujumu nani, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna haya zao, anasema unaponiomba mimi Mwenyezi Mungu, basi utakachoniomba na mimi nitakupa. Sisi wana Simba kilio chetu kwa Mwenyezi Mungu wetu, leo siku ya Ijumaa tunazungumza tukiwa katika nia njema kabisa, kuhakikisha hatumuombei mabaya yanayotufanyia vizuri kwenye timu yetu, ila anayetufanyia mabaya basi Mwenyezi Mungu insha Allah atupokelee ombi letu tunataka kulifanya siku ya tarehe 22 nchi nzima, kwa wale wabaya wote waweze kuondokana na klabu yetu ya Simba, tuweze kufanya vizuri na turudi katika uimara uliokuwa sawa sawa, kwa sababu klabu yetu ni klabu ambayo kuna wawekezaji wamekuja kuweka pesa, wanahitaji mashabiki na wanachama wa support ili irudi. Leo Simba tumepoteza mwelekeo hata uwanjani. Leo Simba tumepoteza hata mvuto wa kupendwa na mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba wanashambulia timu yao. Sasa tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu wetu, na tunaomba siku maalum ya kuchukua maombi haya. Kuanzia tarehe 15 kama utahitaji kufunga, ufunge, ila tarehe 22 kila mwana Simba akae kwa imani yake, aiombee timu yetu ili iweze kurudi katika msimamo uliokuwa bora, na viongozi ambao wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, na mashabiki wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, na wanachama wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio. Wakirudi tena kwenye ligi, wote tuwe kwenye nguvu moja, tushikamane na tuhakikishe timu yetu inakuwa bora, na tufanye vizuri kwenye mechi za ndani na mechi za nje, na kila mwana Simba aridhie kwa kile ambacho tunachokifanya inshallah. Kama kuna swali mnaweza mkauliza kabla sijainuka. Hakuna swali.